Mimi naona watu hapa wameongea sijui mambo ya maandamano, sijui mambo ya nini. Shida hii Kenya ni mtu mmoja. Mtu ambaye alifanyia paka baba yake mzazi maandamano. Na alipofanyia baba yake mzazi maandamano, baada ya miaka kidogo mbili baba yake alikufa. Na kabla baba yake akufe, baba yake alimlani. Akamwambia kijana yangu, umenifanyia maandamano, utaendelea na maandamano miaka yako yote na hutakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo mimi naomba viongozi wa kanisa Kenya mzima, watu washikane, huyu mzee wetu wa kitandawili aombewe, aende kwa kaburi ya baba yake aombe msamaha, ndio maandamano itaisha. Ya mwisho, mheshimiwa rais, watu wameongea mapasta, serikali ile ya ndugu yako ambaye ilipita, na pasta akasema hapa watu wasameane kwa sababu ni maandishi inasema hivyo, na wewe ni mtu wa kusamea. Tulisema pale Nakuru kuwa at times revenge is a good lesson, lakini kumbe Biblia inasema revenge sio mzuri. Kwa hivyo mimi nakubaliana na pasta, revenge sio mzuri. Lakini pia mheshimiwa rais, kwa Biblia imeandikwa Yesu alitumia mvinyo kidogo, si mingi kama yule ndugu yako. Unajua yule ndugu yako Uhuru alikuwa anakunywa mingi mpaka akawa haoni, zigzag anafanya viongozi zingi, mambo mengine mbaya mbaya ya kufukuza kila mtu kwa serikali. Alikufukuza wewe, akafukuza Rigiji, akafukuza viongozi wengi sana. Wewe tunajua ni mtu ya Mungu, lakini saa zingine mheshimiwa rais ndio ufanye decision kali kali, piga toti mbili hata kama ni ya mvinyo ya wine. Ndio ndio uweze kunyorosha maneno. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki nyote.